Habari mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, na leo katika habari za kimataifa tunaangazia habari za huko nchini China. Sempa naitwa Guizong, China, dhoruba kali na mvua ya mawe kusababisha watu watatu kutokupatikana hiyo jana tarehe 16 mwezi wa 5. Mvua kubwa isiyokoma na kimbunga iliathiri zaidi ya wakazi 120,000 na kuharibu nyumba zaidi ya 7,900. Bado juhudi za kuhamisha na misaada inaendelea, ambapo takribani zaidi ya watu 7,600 wamehamishwa na 4,900 wanahitaji msaada muhimu kutoka serikali ya China. Bado maendeleo ya hali ya hewa kuwa mbaya na sababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo la Guizhong. Na changamoto inayopitia jimbo hilo la Guizhong kusini mwa China linaendelea kuwepo na kutokana na huko kwa hali ya hewa kuwa ni mbaya sana. Mtazamaji wetu wa Master TZ, kama ulikuwa bado je subscribe kupitia akaunti yetu ya Master TZ, basi unaweza ukabonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zote kutoka Master TZ Online TV.